cheki. Tuna jampu jampu kama kitenesi kama kalambwanda na kalambwasi. Na kama una msambwanda usiingie kati. Alulue, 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 alulue. Ah, kama mtu wachezi mzabu, mtu mzabu. Wachezi tumto nani anaweza kulicheza sagarumba? Mimi inaweza kulicheza sagarumba. Nauliza nani anaweza kulicheza sagarumba? Nasema mimi inaweza kulicheza sagarumba. Maftata, maftata, maftata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Takajini, takajini, takajini. Amina na Mwajuma, wanaringa wakima, kumbe wanauza. Usiseme hivyo.